pengine huko nyumbani, wito kwa mashabiki wa KMC na wadau wa soka kwa wingi uwanjani? Kwanza bismillah, kubwa ni klabu yetu kesho inakwenda kucheza mchezo wake wa tisa wa NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji, na kikubwa ni michezo yetu ambayo imepita tumeweza kupata matokeo. Na unajua kipindi ambacho timu inapata matokeo ndio kipindi ambacho mashabiki wanatakiwa wajiattach na timu yao. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa mashabiki wa mpira wa Kinondoni pamoja na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla, kesho KMC watoto wa mjini tutakuwa katika dimba letu la nyumbani, dimba la Uhuru. Sasa chakuwaahidi, wanatakiwa waje uwanjani kuja kuangalia mpira mzuri. Kuhusu mpira mzuri, bila shaka kwa wale ambao wameangalia mechi ambazo zimepita waliona namna ambavyo timu inacheza. Kwa hiyo kesho mapema saa 10 game pale Uhuru, watu wanatakiwa waje. Na uzuri kiingilio ni rafiki 5,000 kwa VIP, lakini 3,000 kwa mzunguko. Kwa mashabiki wanatakiwa waje wengi. Tunaamini sisi kuwa na mashabiki ndani ya uwanja ina maana kubwa sana, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12 kwa timu. Kwa hiyo mayo yao nje ya uwanja yatakuwa ni boost kubwa sana kwa wachezaji ndani ya uwanja. Tunajiona kwenye timu nne za juu, kwa sababu ukiangalia timu ambazo zinaongoza ligi na sisi tofauti yake ni alama 3, lakini timu ambayo iko nafasi ya 3 na KMC tofauti ni alama 1. Kwa kuna uwezekano wa sisi kufanya kitu na kushindana msimu huu, na nina imani kwamba kuna kitu tunakwenda kukifanya, na huenda KMC ndio ikawa surprise package kwenye ligi kuu msimu huu.